Mhashamu Baba Askofu Thomas Kiangio, Askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga, waheshimiwa mapadri mliopo, waheshimiwa watawa wote, waamini wote, ndugu jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi nimesimama kwa niaba ya ndugu wote wa Sister Juliana, na zaidi sana kwa niaba ya babu na bibi yetu Mzee Elia Kivunge, ambao kwa imani waliokuwa nayo kwa kanisa na imani waliokuwa nayo kwa Mungu walimkabidhi Sister Maria Juliana kwa kanisa, lakini walimkabidhi kwa shirika ili aweze kumtumikia Mungu na kuwatumikia wanadamu. Basi nikibaki hivyo, nitaomba niongee machache kabla ya shukrani kuhusu sister huyu Maria Juliana. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa si kwa furaha, bali kwa huzuni nzito mioyoni mwetu, huzuni ya kuagana na mtu wa pekee sana katika maisha yetu, Sister Maria Juliana Elia Kivunge. Lakini pamoja na huzuni hii, tunabeba pia tumaini la Kristo kwamba kifo si mwisho, bali ni mwanzo wa maisha mapya ya Kristo. Ndugu wapendwa, marehemu mpendwa wetu Sister Maria Juliana, ambaye Bwana amemuita kutoka katika maisha ya dunia, amekuwa kwenye utume kwa zaidi ya miaka 60, utume wa kitabu ambao ulijaa neema, ulijaa sadaka na ulijaa uaminifu. Ni historia ya sadaka, ni safari ya upendo na ni ushuhuda wa imani hai. Ndugu wapendwa, maisha ya Sister Juliana ni ushuhuda hai wa neno la Mungu linalosema, "Nimepigania vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda." Kwa hakika Sister Juliana amevipigania vita vilivyo vizuri, ameishi maisha ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu na kwa jirani. Kwa zaidi ya nusu karne alijitoa bila kujibakiza, akihudumia kanisa, akiwafariji wenye huzuni, akiwasaidia wenye mahitaji na kuwa mwanga kwa wengi waliokuwa gizani. Maisha ya kitawa sio kitu kirahisi. Ni wito wa pekee unaohitaji moyo wa sadaka, unaohitaji unyenyekevu na unaohitaji upendo wa dhati. Sister Juliana aliishi wito huu kwa vitendo. Alikuwa mfano wa kuigwa katika mambo kadhaa, ikiwemo kujitoa kwa moyo wote. Naomba niseme, hakujitumikia yeye mwenyewe. Sister Juliana aliwatumikia watu wengine kwa upendo, lakini alijituma bila kuchoka. Hata katika changamoto za magonjwa ambazo Sister Juliana alipitia, alisimama imara katika utume wake. Lakini Sister Maria Juliana aliwajali wanyonge na wahitaji. Aliona sura ya Kristo kwa maskini, aliona sura ya Kristo kwa wagonjwa. Ndio maana katika historia yake tumesikia alitumia muda mwingi sana akiwahudumia wagonjwa katika hospitali. Lakini pia alijitoa kwa kanisa la wanadamu. Aliyatoa maisha yake si kwa maneno tu, bali kwa vitendo. Aliwapenda watu, alihudumia wenye shida, aliwafariji waliokuwa na huzuni, aliwasimamia waliokuwa dhaifu. Ndugu zangu, na katika yote hayo alifanya kazi kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa upendo wa kweli. Mimi naomba niseme,
Hivi ndivyo tulivyomfahamu Sister Maria Juliana sisi kama ndugu. Biblia Takatifu inatukumbusha, kila mlichomtendea mmoja wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo sura 25 mstari wa 40. Hili ndilo Sister Juliana aliloishi kila siku. Alitambua kuwa kumtumikia mwanadamu ni kumtumikia Mungu mwenyewe. Alitufundisha kwa maisha yenye maana si yale ya kujikusanyia bali ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Kama ambavyo Mtume Paulo anasema, kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko katika kupokea. Leo hii tunasimama tukijivunia kuwa na mtu ambaye maisha yake yalikuwa ni injili iliyo hai. Injili iliyosomwa si kwa maneno tu, bali kwa matendo. Ndio maana katika kipindi cha uzee wake bado Sister Juliana alibaki kuwa mfano wa imani na uvumilivu. Alibeba msalaba wake kwa unyenyekevu, akituonyesha namna ya kuungana na mateso ya Kristo. Ndugu wapendwa, tunapoagana naye leo, tusilie kama watu wasio na tumaini, bali neno la Mungu liendelee kututia moyo, hasa kwa maneno haya: heri wafu wafiao katika Bwana, wapate kumpumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao huwafuata. Kwa maneno haya tunaamini kuwa Sister Juliana sasa anapumzika katika imani ya milele, lakini atapokea thawabu ya maisha yake ya uaminifu. Ndugu wote wa Sister Juliana tuliopo hapa, ni kweli na ni wazi, tumeondokewa na mama, tumeondokewa na dada, tumeondokewa na shangazi, tumeondokewa na bibi, lakini zaidi sana tumeondokewa na mlezi wetu ambaye muda wote wa maisha yake ametufundisha mambo mengi sana. Basi tuendelee kufarijiana na kutiana moyo, tukiamini siku moja tutakutana naye huko mbinguni. Kwa namna ya pekee tuchukue pia nafasi hii kuwafariji sana watawa wote wa shirika la mama wa Usambara ambao nao leo wamempoteza si tu mwanashirika mwenzao, bali dada yao, mlezi wao na mfano wao wa maisha ya kitawa. Basi wote kwa pamoja tukumbuke alichotuachia na tuendelee kuishi ndani ya mioyo yetu. Tunawafariji pia na wale wote waliofanya kazi naye katika huduma mbalimbali, na ninyi waamini wote ambao mmeguswa na maisha yake kwa namna moja au nyingine. Hakika tumempoteza mtu wa thamani, lakini tunaamini mbingu imepokea mtakatifu wake. Baada ya hapo, naomba sasa nitoe neno la shukrani. Kwanza kabisa tunakushukuru sana Baba Askofu kwa utume wako uliotukuka katika jimbo hili la Tanga. Tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi leo hii katika ibada hii takatifu ya mazishi ya mpendwa wetu Sister Maria Juliana. Mungu Mwenyezi akubariki sana. Tunawashukuru mapadri wote ambao mmeshiriki siku hii ya leo. Tunawashukuru wote watawa waliopo. Tunawashukuru waamini wote, ndugu, jamaa na marafiki, hasa kwa kuacha shughuli zenu na kuungana na ndugu wote na watawa wote kumsindikiza Sister Maria Juliana katika safari yake ya milele. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu kwa dhati hasa kwa madaktari na wauguzi wa hospitali mbalimbali ambao walihangaika sana kuokoa maisha ya Sister Juliana. Kwa kipekee kabisa
Tunashukuru madaktari na wauguzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa juhudi zao kubwa kwa kujituma kwao na kwa kupigania maisha ya Sister Maria Juliana. Ingawa hatimaye Mungu ameamua kumwita, tunatambua na kuthamini sana mchango wao, upendo wao na huduma yao ya kibinadamu. Tunashukuru pia wale wote walioshiriki katika kumuongoza akiwa huko shirikani, lakini pia wakati akiwa Dar es Salaam kwa matibabu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa namna ya pekee sana tunatoa shukrani za dhati kwa mama wa shirika la masista wa mama wa Usambara, hasa kwa moyo wake wa upendo, kwa huduma yake ya kujitoa, kwa uvumilivu wake mkubwa katika kumuongoza, katika kumlea na katika kumsindikiza Sister Maria Juliana hadi safari yake ya mwisho. Mama, Mungu akubariki sana. Aidha, tunampongeza kwa uongozi wake imara unaoendelea kulisukuma shirika mbele kwa mafanikio makubwa. Hakika hizi ni baraka, na kipekee tunaendelea kukuombea Mungu aendelee kukupa afya na maisha marefu. Mwisho kabisa, tutoe wito wa kuendelea kuishi yale aliyotufundisha, na hasa kupenda, kujitoa, kuhudumia na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Roho ya marehemu Sister Maria Juliana ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Kwa hayo machache nilikuwa naomba, kuna bahasha ilikuwa imeandaliwa na ndugu, kama itapendeza basi tumkabidhi mama wa shirika. Pole sana kwa msiba. Mungu aendelee kukubariki kwa uongozi wako uliotukuka, na hongera kwa yote. Endelea kubarikiwa mama. Asante sana.